Kenyan style. The Rabi Hotel offers a spacious conference facility with a seating capacity of 100 delegates. We have ample parking space, including an underground parking lot, and our premise is well secured. Our rates are very affordable. Call us today, 0721-557-367, for bookings. Yeah, live kabisa hapa tumeshaingia kwenye studio ni sasa hivi kama unavyoona ni mida yetu Explosion Live Show ambayo ina run hapa kwenye Lim TV kila Jumamosi. Yaani kama unavyoona hapa kando yangu kuna mrembo mzuri sana anapendeza kuanzia juu labda pengine ukiangalia mpaka chini vile uweze ukaona, lakini unaweza ukaona tu ni urembo wa kiasi gani lakini pia mwenyewe atakuwa anasimulia ni kitu gani kinamleta hapa ndani ya Lim TV Explosion Live, na atakuwa anakizungumzia ili na wewe kiwa kina impact kwenye life yako na ujue ni namna gani pia na wewe unaweza kujihusisha nacho. Mimi naitwa Chatu aka Anthony Mackenzie, niko na guest wangu ni video vixen, ni model mkadi sana ambaye anatokea yani sasa hivi. Kama wewe pia ni msanii na unajitaka tu mtoto huyu mzuri aweze kuonekana kwenye video yako, aha, si mambo ni mazuri. Sasa unaweza ukaongea naye, anaitwa Stella aka Nautic. Stella aka Nautic. Nautic, yeah. Manake Nautic ni nini aswa? Nautic sina hilo lilipoa na babangu alipotoka Dubai. Hala, yeah. Babako ni msafiri, tuseme tu ni tourism. Alikuwa mtu mwakazi. Oh. Alikwenda zake Dubai akaenda akatafuta jina. Aha. Hakwenda kikazi, sasa alienda kutafuta majina. I guess ilikuwa rafiki yake. Kaja akaona hataki kumsahau. Bila shaka umesikia kutoka kwake Stella Nautic mwenyewe, ni video vixen, ni model mzuri sana ambaye sasa hivi kama una video yako unataka atokezee, unaweza ukapiga simu hapa ndani studio tukachonga. Kumbuka sasa hivi kila Jumamosi tunafanyaga Explosion Live na Lim TV. Kumbuka pia kuchukua simu yako na kwenda pale pande ya message na kuandika neno kuza, kisha unaituma kwa neno kwa nambari 15601. Ukishaituma tu pale ile neno kuza kwa 15601 utakuwa umetupigia Lim TV kura kuweza kuchukua taji ama kuchukua kikombe, ushindi wote ule ambao unahusika pale, kwa sababu utakuta tu kuna kategori ya TV zimehusika pale, radio, kila kitu pale utachagua Lim TV. Alafu ukishamaliza pale basi, kwa sababu ni bure tu, yani hakuna makato yote unahusika pale, utakuwa umetuwezesha sisi kukaa tukae tu pale mbele, yani tunashinda, tunasema tukishinda sisi pia ndio tunashinda, sio? Kwa hiyo tutakuwa napiga tu story hapa na model Stella Nautica. Stella nani? Nautic. Nautic. Awe zaita tu Stella Moses. Moses tena. Yeah, babangu nipenda sana. Hatari sana hapa. Najua tena siku zote watazamaji wetu wanapiga simu live. Acha tupokee simu moja hapa tuseme nao. Halo, mambo vipi? Halo, mambo vipi? Huyu amekata kidogo. Namba zetu ziko pale chini ya screen yako, kama una watch ukiwa nyumbani pale, sehemu za kazi, sehemu zozote pale umepumzika, pengine sema kwenye hoteli pale unapiga tu msosi, unajua tu sote time ya misosi tu, wale ambao pengine wamechoka ametoka kazini, una watch Lim TV. Niite Chatu Anthony Mackenzie, huwa nafanya live Explosion TV hapa nikiwa na DJ Slide na pia na guest wangu kama vile unaona Stella Moses aka Nautic. Nautic. Nitalisema hilo jina jingine. Halo, mambo vipi? Mambo vipi? Halo? Ya, nakusikia, mambo vipi? Halo, mambo vipi? Huyo ameweza kupotea kidogo. Kama kuna mchango wote kwa upande wako unapata wanapiga simu, unaweza ukachukua ukasema na mashabiki, message zikitumwa pia usiogope. Sema nao, ni mashabiki wako, sio? Halo, mambo vipi? Explosion Live. Explosion Live, mambo vipi? Shabiki changamka, mambo vipi? Huyo anajisikiliza, huyu bado atapiga tena. Ni Explosion Live ndani ya Lim TV. Halo, mambo vipi? Poa. Ya, unapiga simu kutoka wapi, unaitwa nani? Ya,
Just now unapiga simu kutoka wapi? Changamka. Utapiga tena. Yeah, ni explosion live. Kama unapiga simu hakisha unatoka tu kidogo tu na TV yako au pengine sehemu kuna kelele ili tuweze kuwasiliana ndani hapa studioni. Halo, mambo vipi? Mambo vipi? Halo, mambo vipi? Watu hapa kidogo naona unapiga simu kwa wingi. Endeleeni kupiga simu. Tutakuwa tunazipokea, lakini pia ukipiga simu huwa na kitu cha kuchangia ama pia unaweza kuwakilisha mtaa wako. Na actually sio kupiga simu kwa ajili ya kwa sababu watu wengi na beep. Wanafanya kubeep. Sio na mtu anakubeep tu. Hello. Hello. Ongea na shabiki. Na kadri speaker. Ya, wanapiga hivyo kwa wingi sana na hivyo ndo furaha yetu kwa sababu tunaamini kwamba tunafika pale kitani, una enjoy show kile ambacho una kiwatch ukiwa pale nyumbani. Hello. Kidogo tu ameondoka huyo. Hello. Shabiki, mambo vipi? Hello, mambo vipi? Huyo kidogo ameweza kukata yake, lakini naamini kwamba namba ziko pale chini ya screen yako, unaweza ukapiga ukawa na mchango wako, ukaongea na Stella Nautic mwenyewe yuko hapa, anasema kwamba tayari kama alivyo mwenyewe anafanya masuala ya video vixen, mambo ya modeling. Unaweza ukamuuliza swali, je, ni kitu gani kilimvutia kumfanye kuanza mambo ya moyo ya modeling, kuingia kwenye video za wasanii? Na wewe pia ukawa unavutiwa pengine, Stella, labda uniambie ni kitu gani wewe kinakufanya uingie kwenye masuala ya modeling na aswa kwenye video za wasanii? Nini aswa kinakuvutiaga? Unajua kuna hii kitu inaitwa passion. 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 Passion na nini aswa nisikaje? I've been modeling since class 7. Shuleni, eh? Yeah, no. Primary. Class 7. No. Kwa model, high school ndio nikaanza kuwa model kabisa, sasa model. Pale shuleni, tuanze pale shuleni, primary class 7. Ulikuwa na model vitu gani? Kwa sababu naamini kwamba pale ni umri mdogo sana. Watu ambao mnacheza cheza pale kidogo hawajajua masuala ya modeling. Pengine ni ule kule tu kuchezea na chezeana watoto wa shule. Tusikimbie tu nini playgrounds vitu kama ulikuwa unafanya nini hasa? Ni Miss Primary, Miss the school I was. Wewe ulikuwa Miss Primary? Sasa si ni ku. Oh, okay. Auditions, like you go for auditions. Mm-hmm. Sasa nimekupata vizuri, eh? Swala la modeling ulianza mapema. Na kama unavyoona sasa hivi ni wiki ya mwisho kabisa, shule zinafunguliwa tena, watoto ambao kidogo walikuwa mapumzikoni wanarudi tena pale shuleni na masuala ya education na elimu yanaendelea fresh sana. Sasa hii show yetu ya leo theme yake kubwa sana inahusika na masuala ya back to school, eh? So kama uko pale mtaani unaamini kabisa mtoto wako yuko pale na watch pia na ungependa a big up shule yake ambayo anasomeaga, muda wake ndio huu, anaweza kapiga simu ama pia ukapiga uka big up ile shule ambayo wewe ulisomea, mtoto wako anasomea, ama labda hata na rafiki yako au vipi. Tuanze na wewe, ulikuwa unasoma wapi sasa? Primary nilisomea shule inaitwa Gandure Primary School. Gandure. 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 Ni ngumu. Asi ngumu, nategemea jinsi unavyotamka. Gandure. Asio ga ninga. Gandure. Yeah. Eh, manake? Kwa sababu naamini kila jina na maana yake. By the way, I wasn't in a private school. Mimi ni mtu wa village. I'm a village girl, by the way, guys. Hello, mambo vipi? huyu amekata tu kidogo lakini atapiga tena. Unasema kwamba wewe kusoma ama labda una mchango wote unataka kutoa? Tusikie shabiki, mambo vipi? Halo, mambo vipi? Nakusikia, paza sauti kidogo tusikizane. Mambo vipi? Huyu shabiki kidogo anapiga simu. Aga, pokea simu mashabiki. Hello. Eh? Eh, mambo. Hello. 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 Yes, mambo. Tunakupata shabiki. Kwa. Eh, sama. Hello. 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 Tunakusikia, mchango wako, jina unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi? Kwa. Unapiga simu kutoka wapi? Unapiga simu kutoka wapi? Kidogo huyo anasikiliza, anatazama TV lakini bado anataka kujisikiliza.
Shabiki mambo vipi? Halo mambo vipi? Tuendelee. Ulikasema kwamba wewe hujasoma private school. Mhm. Unasema tu umesoma shule za kijijini. Aha. Pale Ganduri. Ganduri. Sitaki nije nipoteze ulimi ukitamka jina hapa. Ganduri. Aha. Sasa ilikuwa ni shule tu ya kijijini. Ulikaanza mambo yako ya modeling. Mhm. Ulikuwa mnafunzwa swa mambo ya model na mwalimu ama ni wewe na watoto wenzako? Ni tu na vibe unasikia mtu alikwambia, "Ai, unakaa ka model." Sauka, unaanza kupata kaguvu yani. Unapata kasai. Nilikuwa mnavaa mnakaa model vipi wakati mnavaa sare, uniform inafanana nini? Uko home. Nyumbani, maswala nyumbani. School, I told you I'm a village girl. It was Stella Nautic mwenyewe, Kie Stella Moses, anasema kwamba model alianza kitambo mida yake akiwa shuleni, darasa la 6, la 7, sio 6, akiwa ni village girl. Lakini sasa hivi naamini ni mtoto wa mjini sasa hivi. Au vipi? Hello. Oh shit. Shabiki hello. Kidogo. Hello. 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 Takusikia. Yes, hi. Hello. Hi. Jingo. Tunawapata vizuri fresh sana hapa mashabiki wetu ambao wote wanapiga simu ndani studioni. Hala mambo vipi? Nakusikia, paza sauti. Paza ho. Big up shule yako. Paza ho. Kuongea na Stella. Stella huyu hapa anakusikiliza. Hi. Hello. Habari? Mzuri sana. Hello. Endelea shabiki. Hello. Hey, nakusikia. Habari? Mzuri sana. Huyo anakusalimia tu. Hala mambo vipi shabiki? Mambo vipi Elim TV? Ukawa uona soma pale wakawa na kuinspire. Uh-huh. That's the language, sio? Baada hapo tuendelee sasa. Baada hapo sasa nikaenda high school. Naam. Aha. High school sasa, unaona sasa ukifika high school unachanuka. Ikawaje sasa nini nilikufanya yani, ukahisi kwamba maisha ya primary na high school kidogo yametofautiana? Sio mkubwa bana. Ah, ukubwa tu yani kimwili. Kimawazo. Mawazo. Ah, sasa hapo sasa. Shuleni high school nilikuwa mnafunzwa modeling? Bado. Mimi mwenyewe. Wewe mwenyewe. Sawa, na ukiwa mida hiyo ya shuleni ni nini aswa kile ulifanya, like unasema ni achievement ulifanya as a model in the time ukiwa shuleni? Nilijoin agency Africanas. Aha. Naam. And I big up you guys, by the way, mmenipeleka mbali, mlinifanya nikaenda TZ ku model. Ala. Mkanifanya nikaenda UG ku model. Naam. You guys, I salute you sana. Mlinifanya nika discover talent yangu. Umesema ni Africa. Nasa. Afrika nasaha. Hatari sana hiyo, imeweza kukufikisha umevuka boda ukaenda Tanzania, ukaenda UG. Aha. Na hapa Kenya sasa. Sasa ukiwa pale shuleni sasa, baada ya kuweza kuvuka boda ukaenda Tanzania na Uganda, ulikuwa unaenda tu modeling ya pengine tuseme modeling ama video vixen? Nilikuwa naenda modeling. Video vixen nimeanza tu hivi tu. Nimemaliza hapo. Acha vixen umeanza hivi juzi tu. Juzi tu. Mimi sasa ndo kabisa sasa nikuulize tena swali jingine. Je, hii swala la modeling na vixen, video vixen, mtu anaenda anakaa chini shuleni na kitabu na kalamu anafunzwa? Lazima ukuwe na mtu ambaye unaangalia. Kama nani aso unaangalia? Mimi naangalia Becky 254. Ala. Yeah. Amefanya nini aso kina kuvutia mpaka unaangalia sana? Becky is the queen of Dudai. By the way, follow her on IG. Ala. Becky 254 Vixen. Hatari. Nice girl. Ala, mambo vipi? Explosion live. Ala. Mambo vipi? Asante. Na kusikia unapiga simu kutoka wapi? Halo, unakusikia? Huyo kidogo anajisikiliza. Halo, mambo vipi? Hello. Nakusikia bwana. Jina? Sema. Nakusikia. Mchango wako? Hapa simu anapiga kwa mashindano kweli. Halo, mambo vipi? Mambo vipi? Bure kabisa. Hatari sana. Pokea nyingine. Anasemaje? Halo, mambo vipi?
mingi. Halo. Nakusikia. Unapiga simu kutoka wapi? Limuru. Unapiga simu kutoka wapi shabiki? Limuru. Ajina? Huyo amewakilisha mtaa Limuru mwenyewe japo hajasema jina. Sema na shabiki. Hello. Taka na speaker. Hataki kuongea. Ah, wengine wanapiga simu kidogo lakini hawataki kutoa mchango. Sikiza. Wanatazama live explosion tukiwa hapa ndani ya Elimu TV likiwa na model Video Vixen Stella Nautic aka Stella Moses. Sio. Stella Moses aka Nautic. Hatari sana. Labda nipite tu na michango yao ambao wanatuma message. Chukua. Hello. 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 Yes, Sasa. Yes, hello. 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 Yes, Mambo. Poa sana, Stella. Guy, Mambo. Poa. Niambie. Habari ya leo? Iko poa. Hello. Tunakupenda kutoka ICS. Oh, wow, that's my school. Asante sana. Okay, nice day. Nice day. Ayo shabiki mwenyewe. Amewakilisha mtaa gani? Ako tu Nairobi, schoolmate I guess. Okay, asante sana. Naona tayari pale wanakuwa natazama model wenzio, sio? Halo, mambo vipi? Explosion live, mambo vipi? Mambo poa. Nakusikia bwana, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani? Endelea shabiki. Huyo amezama. Hello, mambo vipi? Mambo vipi? Unisemata. Hello. Huyo anaagiza kipindi ambacho pengine kimetoka hewani, lakini kwa sasa tuko explosion live. Inabidi kidogo uweze kutazama kwa sababu ni show ambayo inakukujia hapa kutoka Elimu TV na ni mojawapo wa program ambazo zipo hapa. Na tunapongeza wote ambao sasa hivi wanatizama. Halo, mambo vipi shabiki? Mambo vipi? Huyo kidogo anachelewa kupokea simu lakini atapiga tena. Mwingine hapa anasema ana watch kipindi akiwa sehemu za Mba, anasema show iko fire sana, salimia model. Umepokea? Salimika sana. Halo, mambo vipi? Mambo vipi? Nakusikia. Hello. Sasa. Ila jina lanichanganya sana kidogo, nimeza ulimi. Itamka vizuri. Sawa, ndaitamka vizuri. Kiwa na Stella hapa na Mira atanifunza hayo. Fresh sana, wakilisha mtaweni, eh? Haya, safi. Mwingine hapa anasema anatizama explosion live akiwa hapa Nairobi, hajasema mtaa gani, anasema fire fire. Model nikuulize, ungependa kutokea kwenye video yangu? Yeah, mwambie yeah, as long as cash. Nini? Cash. Cash. Ya, but mwambie ani text kutumia namba yangu iko kwa screen. Hala. Okay. Hala, mambo vipi? Explosion live, mambo vipi? Pengine kama uko na message mbili tatu unaweza pita nazo. Aya, kuna huyu anajiita Niaje Nautic, ni Moas na wakilisha Githurai 45, nakupenda tu sana. Thank you. Kuna huyu mwingine anasema hii mrembo sasa, anaitwa Sharon kutoka pande ya Nai, saidia Kawangwa Re, sucheze ngoma ya Kawangwa Re please. Sivicheza kama DJ. DJ slide. Aya, kuna mwingine amenitumia please call me, sijui. Hatari. Na pengine hapo mwingine anasema umeidungia smart fresh, nashukuru. Okay, mwingine hapa anasema na watch show nikiwa Dandora, big up Gotea, huyo model anaitwa Safi nani huyo, anaitwa Safi Clark. Big up, big up. Unaweza chukua simu. Pokea. Aya, hello. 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 Na
Nakuona kwa Elimu TV. Aya, ni nani? Jina nani? Nasajua jina yako. Hello. Jina yako tafadhali. Ni mimi. Wewe nani? Jina yako? Naitwa Alan. Alan? Aya, big up sana Alan. Halo, mambo vipi? Aya, ni sawa. Mambo vipi? Huyo ameweza kupotea. Amesema kwamba anakupiga up sana akiwa anaitwa Alan. Lakini sauti inatoka ya kike sana ile. Inatoka ya kike. Shangaa mbona majina ya kiume yanahusisha na mambo ya kike. Asante sana wale ambao sasa hivi wanatazama Explosion Live Elimu TV. Kumbuka unaweza kuchukua simu yako fresh ukaenda pale panda message ukaandika neno kuza KUZA kisha ukaituma ile hiyo neno kwa nambari 15601 kisha unafanya nini unachagua kwenye category zote pale za TV elimu TV kisha andika hivyo unaona pale category zote ambao kuna orodha nzima wale ambao wanawania hizi tuzo za kuza kisha uchague Elimu TV ukishachagua Elimu TV kama the free to air channel basi utakuwa unatupigia unatupigia kura sisi na tukishinda sisi basi utakuwa umeshinda shabiki maana tunasemaga burudani tunaleta nyumbani kwako sio. Naomba nisome message hapa. Nianze notic naitwa Bosette kutoka mtaa yenu. This girl she must be Amina. Big up tu sana manze wakilisha familia vizuri. Ah fresh sana tupokee nyingine hapa. Halo mambo vipi? Poa nakusikia paza sauti kidogo. Mambo vipi? Unawakilisha mtaa gani na unaitwa nani? Huyo amezama. Tuendelee Stella. Sasa modeli umefika ushavuka boda ukasema kwamba tayari wewe unafanya modeling, una agency yote labda unahusika nayo, company yote. Ah. Unafanya vipi sasa? Nishatoka, sasa nafanya commercial modeling. Peke yako kivyako vyako kivyangu hasa si labda kuna challenge ambazo basi wewe mwenyewe kama wewe tu unahusika unafanya masuala yako ya model.